Asanteni. Jioni ya leo namkabidhi mume wangu kipenzi, ni zawadi ndogo sana sana sana. Inawezekana pia ni ya thamani ndogo sana, ni mkanda wa kiunoni. Lakini katika maisha yangu ya ndoa ambayo nimeishi naye, naamini leo ndo naanza rasmi upya na yeye. Hivyo basi, mkanda huu wa kiuno namkabidhi. Na nitakuwa namvalisha mwenyewe asubuhi. Ninachomuomba, hautakiwi kufunguliwa na yote mpaka arudi nyumbani. Hey bana, mmesherekea kweli kwenye mkanda ufunguliwe na yeye tu. Shilawadu, shilawadu.